Mumenyeri warera mwenda mzalendo na gwataneriti na ikundi mwanya mwanya na kinyaka rikere wandi bwa mitekere mene kya njia ne baugite kagite negaka uria utedhirwa akimenyera rera kaju kirueta gari ya kiwatho baugite bandite miteje erenjira ya kuingia rende kithia ya mutongeri ya wandiguru rea kuanda mite bilioni 5 ndene ya miaka 5 ezite Nicolas Chabare ni agutwacho nkuruki. Kama hii miti hatutaiweka vizuri tukaikuza, tunachangia nini? Tunachangia kifo. Now the effects of climate is more worse than even HIV and AIDS. Hata corona. Union tomeri ya kuona nerio watibu abore oku inyangia ariera ya tindua antere echianjia gita arera atongeria baikundi mwanya mwanya batongore tuene medhika muenda muzarendo baku thiete enambe na kubanga bangania na kuanjiria kinya kuanda miti karimani ikanjia kakajikene etabuadhine. Binadamu yoyote ambaye anataka kukuua, kwanza wacha akate mti. Akikata mti, yeye anachangia kukuua wewe. Kwa sababu kama inchi itakuwa jangwa, si wanyama watakufa? Watakaofuata ni mimi, ni sisi. Tumelia njaa. Ile chakula ya msaada inaitwa molio. Mpaka Meru tunapewa molio. Molio, relief food. Na wale watu wa Marsabit watasemaje? Kitoko meatuende, venera tueneo, embura. Bura dhaie bati kwezira, ye unire mweri yoke endra. Wende tekozira, lakini mweri yoke miayumwe. Mazingire ya adhukire. Batwe sisi tunataka kuungana. Wangare madhai atwerere atire. Mbere wanda mute. Ujumenyera. Jokura. Umenyote uora uga. Yetu moko ringa. Ano ntoba uchugia kwebera ugwati ibobu. Atongeria ababa kule kire kia dhogeke. Batongole tuwe ene mzarendo wa mwena ndiyo wanu uwa kangeta. Iba ugite mtura kawate kana agite maamute. Kana kinyangagia ambitire kwandwa. Akadhi nambena kuchirwe tagalia ata kwerenchwa. So hiyo miti watu waambiwe vizuri. Tutayangalia kwa kila njia. We achilia mbuzi zako zigalishi hapo wakule hiyo miti. Ndiyo taniambia mbuzi. Na wewe nani ni muhimu? Kama maisha yako ni muhimu, basi utachunga mbuzi zako zisikule hiyo miti. Lakini kama muti, amini miti, mbuzi ni muhimu kuliko wewe, tutapambana. Na hiyo mimi huwa sibabaiki na huwa sibembelezi. Uroko ono wakiita miti na adhekwe. Mwankele sekwedhira miti wako ita ina permit. Nonto wanto baba ingebe vea anda miti. Muntu waka ita kinyera aditewe nguwa tia munda ziyo awezi inene. Muntu aturi baka anda miti, baka ita miti ntura ya tiwa zinene, denda tu wata nenjara ture amotu inde tui community, tumbe oteze ria antu bonde, o muntu na ande muti yuawe. Tuba tumere notezi bantu waba mremete wita anga miti, anakushika, o arezira wete reo muti mubiro kona, uyu, nara koti. Wako wate, aweke nrene, nontu nure mete. Kwa hivyo hiyo ndi ushirikiano, tega toko badreteni, lakini une andrui wa maendeleo uro wita mute, kana ukudhoki ya mazingira. Mukisikia miti ilindwe, letu, jukumu letu ni kulinda hiyo mazingira sababu mnaona vile mmonyoko imefanya kufunika watu sehemu za chini. Na letu ni kulinda hiyo mazingira ndiyo isituaribie mazamba. Where weekend kumanjia Game Central, Petan Class, Chabari.